na panya na vitu zingine, ili wajitafutie, ili waendelee kuinuliwa, ili watafute pesa. Tutaomba hakuna mtu alikuwa anajua Kogelo mpaka Obama akatokea huko. Na wewe ndio utafanya vile ndio kwenu ijulikane, not by might nor by power, but because of the starting anointing. Are you ready for this? Are you ready? Ndio watu wanangojeanga tufirizike, na tufiriziki. Tulianza na nguvu, tulianza na Jehovah. He was there when we began. He is with us as we continue. Sema ndio. Iko mafuta ingine ya kumaintain mtu. Anaendelea kukaa kwa class, anaendelea kukaa kwa version, anaendelea kukaa na value. Yani azeeki na uniambie amen. Ilikuwa na Joshua na Kalebu walipokuwa miaka 80, walisema ainuliwe Jehovah. I am as strong as I was when I was 40 years of age. Na viatu vyangu havikuraruka, na nguo zangu hazijachakaa, na nguvu yangu bado ingali. Maana kuna mafuta inaitwa maintaining power. Unabaki kwa masaa. Hivi ndivyo nitahubiri mpaka nikiwa 78 years. Kuna power inaletanga mtu kwa time. Inakufanya unakaa ukiwa value. Unakaa katika value. Sio unaolewa na mzee na baada ya kuzaa mtoto mmoja anakuambia sisikii vile nilikuwa ninasikia. I believe in the maintaining power. Jehovah anaweza akaunda hiyo kitu tena. Akasikia ni kama mumeoana leo. Maroho ya kuachangwa na mtu akikwambia asikii vile alikuanga anasikia, nimekuja leo kwako, kuanzia leo ataanza kusikia vile alikuwa anasikia mkiwa honeymoon. Sema na iwe hivyo. Sio watoto wanakuita mama, baadaye wanakuita ng'ombe. Sio mwanaume anakuita tomato, kesho anakuita umbwa. Kuna mafuta ya kumendeni mtu kwa masaa. Abrahamu alipokuwa anaoa Sara, yeye akasijia walioana lini, lakini wakati Mungu anawaita, Abrahamu alikuwa 75 years na Sara alikuwa 65. Wakaenda nje ya ugenini kutafuta chakula, wakakutana na mfalme. Mfalme alikuwa anaitwa Abimeleke. Akaona Sara mama wa miaka 65, akauliza "Who's girl is this?" Maana kulikuwa na mafuta inafanya mama wa 65 years ang'ang'aniwe na wafalme. Wacha wewe unafukuzwa na uko 22, inua mikono na useme maroho ya kukataliwa na bado ningali mchanga. Fire! Bwana Yesu asifiwe sana. Mama alitokea hivi, mfalme akakosa kupumua vizuri, akauliza "Whose girl is this?" Ikabidi Abraham adanganya, akasema "She is my sister now. Leave her alone." Wanaume pokeeni hiyo roho ya kuwa maintain. Mumendainiwe kuwa mkiwa wachanga. Sio kijana wa miaka 40 anakaa ako 68. Baka ukienda kuuliza ndada, kanai, kanai, anakuambia mimi siwezi oa kuka. Maroho ya kuitwa kuka. Na wewe sio kuka. Sema ninaikataa. Wana wa Manase walisema, "We are well able. We can take over the best part. We can go over the mountains." Tunaweza tukakimbia. Biblia inasema wamngojeao Bwana, inamaanisha wanao maintain wokovu wao, wanaoshikilia imani yao, watapata nguvu mpya na watapaa angani kama ndege. Iko time na imefika. Tuache kutembea kama wazee, tuende na mbio isiyo ya kawaida. Nasema mbio isiyo ya kawaida, maana kuna anointing ya kutumaintain. Iko roho ya kukupeleka garage. Kama umezeeka inang'oa viungo mzee, inang'oa figo mzee, inang'oa roho mzee, inang'oa mapafu mzee, inakuweka injini mpya na unatembea ukiwa fresh. Pokea hiyo roho leo. Pokea hiyo roho leo. Mafuta inayopambana na maadui.
wanakuja kwako kwa njia moja na Bwana anawatawanya kwa njia saba. Wanakuchimbia mashimo na wanaingia wao wenyewe. Wanapanga kukuangamiza, lakini Bwana anasema yamkini watakusanyika kinyume chako, lakini mtu yeyote anayepanga jama na kukusanyika kinyume na wewe hakika ataanguka kwa niamba yako. Ninaomba hiyo mafuta itembee leo. Yeyote anapanga kukutoa kwa fashion, yeye ndiye atatoka kwa jina la Yesu. Thundering hell and setting the captives free. Kwa kitabu cha Genesis chapter 29 verses 32, and Leah conceived and bare a son, and she called his name Reuben, for she said, surely the Lord hath looked upon my affliction, now therefore my husband will love me. Lea akapata mimba, akazaa mwana, akampa jina lake Rubeni. Maana alisema, kwa kuwa Bwana ameniona teso langu. Bwana ameona teso langu. Sasa mume wangu atanipenda. Sasa mume wangu atanipenda. Lea alikuwa na macho ile inaitwa kengeza, ikiangalia juu, alafu ile ingine inaangalia chini. Na wakati Yakobo alienda kwa Labani kutafuta mke na akapata Lea, macho yake ilikataa Lea. Na utakumbuka kwamba Labani naye kienda kuoa kwake lazima uoe ile mkubwa kwanza, hata kama hauitaki. Sasa yeye alipofika pale, macho yake ikaenda kwa kale karembo kalikuwa kanaitwa Recho. Na unajua wandada, msipoelewa lugha ya ukombozi mtakuwa na mahangaiko. Utaona dada mzima anasimama anasema, Bwana asifiwe, mimi ninaitwa Lea. Yaani badala wewe usome Bible uone ukiitwa Lea iko problem. Huwezi sikia mtu anaitwa Apostle Judas, huwezi sikia mtu anaitwa Prophetess Delila. Sasa lazima wewe uelewe Biblia vizuri, wewe hata kujiitaita Lea na utakosa mume. Maana unaona Lea alikuwa na hiyo roho ya kukataliwa. Yeye ndiye firstborn, yeye ndiye ametosha kuolewa, lakini wajamaa wakikuja wanaangalia, wanaona macho moja huku ingine huko. Akicheka anakaa kama analia ama anaweza akakuuma. Alipoangalia kale kandogo akaona macho iko sambamba, kila kitu iko sambamba, akakatalia hako kengine. Labani akamwambia, ukitaka huyu mdogo unafanya kazi miaka saba. Alipofanya kazi miaka saba akadanganywa, akaambiwa, usiku ukiwa umelala tutakuletea kasichana kenye unapenda. Akaletewa na akaambiwa kafanyie huduma haraka haraka. So akalala nako usiku, kuamka asubuhi akapata macho moja ikiambudu, ingine inalia. Akauliza, hii ni mambo gani? Sitaki hii kitu mumenipea. Akaambiwa, ukitaka ile yenye ulikuwa unataka utafanya miaka ingine saba. Anafanya miaka 14. Sasa huyu Lea anajiuliza, kwani nilikosea Mungu nini? Ninapatiwa mahangaiko ya aina hii, dada yangu mdogo ndiye anapendwa. Sasa alikuwa anakasana angalau azalie Yakobo mtoto, angalau Yakobo ampende, maana roho ya Yakobo ilikuwa kwa Recho. Ndio huyu ako sawa, lakini anapenda haka kengine. Sasa akakasana akazaa angalau apendwe, akaendelea na kuzaa ili apate faida fulani. Maybe alipendwa because she was producing. Recho naye ni mrembo, lakini ako na laana ya kutozaa. Ana shida na Yakobo na ashiki kitu. Ikafika siku moja akaambia Yakobo, nipatie watoto ama nikufe. Yakobo akamuuliza, have I made you barren? Can't you see your sister anazaa vitoto vinafuatana fuatana? Hebu tuangalie vile watoto wa Lea walikuwa na. She conceived again, verse 33, and bare a son, and said, because the Lord has heard that I was hated, and has therefore given me this son also. So she called his name Simeon. Akapata mimba tena, akazaa ingine, akazaa mwana, akasema, kwa kuwa Bwana amesikia ya kwamba mimi sikupendwa. Mungu amesikia ninakuanga nimechukiwa. Amenipa na huyu, akamwita jina lake Simeoni. Akamwita jina lake Simeoni, yani unazaa mtoto ya kulipisha. Akapata mimba tena, na yeye alikuwa na upataji wa haraka. Akapata mimba ingine, akazaa mwana, akasema,
Basi wakati huu mume wangu ataungana nami. Wakati huu mzee wangu atakamatana na mimi. Kwa sababu nimemzalia wana watatu. Unaona hawa watoto wote wanazaliwa wakiwa na mission. Wa kwanza anazaa ndio apendwe. Wa pili anazaa akipigana na chuki yenye anachukiwa na watu pamoja na mzee wake. Wa tatu anazaa ili akamate mwanaume asiwahi muondokea hata siku moja. Twende wa nne. Kwa hiyo akamuita Levi, ehe. Akapata mimba tena. Akapata mimba ingine. Akazaa mwana. Akazaa mwana. Akasema mara hii. Mara hii. Nitamsifu Bwana. Nitamsifu Bwana. Kwa hiyo akamuita jina lake Yuda. Jina lake akamuita Yuda. Akaacha kuzaa. Akaacha kuzaa. Aliposaa Yuda, maana yake ni Bwana asifiwe, ama Bwana atukuzwe, ama kizungu praise the Lord. Biblia inasema akaacha kuzaa, akaridhika, akatosheleka. Maana ukifika level hiyo ya kumtukuza Bwana utatosheleka. Unaweza kuwa hauna vitu, lakini utaanza kuingiwa na roho ya kuridhika, na satisfaction itakuingia. Na ukiingiwa na anointing ya satisfaction, hiyo anointing itaalika satisfaction. Kwa hivyo ni heri usiku wa leo tumuzalie Bwana mtoto anaitwa Yuda, sio kwa sababu kuna kitu tunakambeinia, lakini ili tumuinue yeye aliye hai. Alafu utaingiwa na contentment. Is anybody following? Uingiwa na kuridhika, hata kama umevaa slippers, hata kama umevaa nguo ya kukopa, lakini uingiwe na kutosheka. Hata ukiomba na kufunga, maombi yako isipoishia na kumsifu Bwana, hauwezi ukaridhika na hauwezi ukafikia level inayohitajika. Alipofika kwa kumzaa Yuda, akasema wacha ni msifu Bwana sasa. Alafu ya mtoto akaitwa Yuda. Maana ya Yuda ni sifa kwa Bwana. Alafu akaacha kuzaa. Tamaa ya kubishana na wanawake wengine ikaisha. Tamaa ya kung'ang'ania madhabahu ikaisha. Wale watu wanang'ang'ania madhabahu ni kuzaa, wameshindwa kuzaa sifa kwa Bwana. Maana unaweza ukasifu ukiwa nje, unaweza ukasifu ukiwa kwa choo, unaweza ukasifu ukiwa nyuma, unaweza ukasifu ukiwa umekaa. Ukianza kuzaa sifa, competition lazima itakoma. Ibada ya leo ni ya kumaliza competition makanisani. Ibada ya leo ni ya kumaliza competition makanisani. Alipozaa Yuda, akaacha kukompiti na mamaid. Maana kulikuwa na maid wake na maid wa Recho, alafu na Recho. Alikuwa na kompiti na wanawake watatu. Anazaa kuzaa kuzaa. Alipofika area ya kutoa sifa, akaachana na competition. Nataka nihubirie mtu hapa, hii competition unasikia makanisani. Watu walisahau kumsifu Bwana. Ndio maana wanakompita. Ndio maana unajilinganisha na watu. Kwa kumsifu Bwana hakuna mwanaume ama mwanamke, hakuna aliyesoma ama mwenye hajasoma, hakuna mfungwa na hakuna aliye huru. Walifunga Paulo na Sila, wakafunga miguu, wakafunga mikono. Biblia inasema baada ya kuwachapa chapa na kuwaweka korokoroni usiku wa manane, wakaanza kumsifu Bwana na wafungwa wakawasikia. Wamewafunga ndio, lakini hauwezi zuiliwa kusifu Bwana. Nasema uwezi ukazuiliwa. Auwezi ukazuiliwa. Auwezi. Na walipo msifu Mungu wao, Mungu wao akarespond. Are you hearing what I'm saying? Bible ndio inasema all authorities from above. But when it comes to praising God, there is no authority above praises unto God. Siku hiyo Bwana akadharau serikali ya duniani, akavunja pingu zao, akapasua mangereza, akatingiza ngereza mzima, na wafungwa wote wakawa huru. Maana wanaume wawili walikuwa wanamsifu. Na hapa tuko zaidi ya wanaume wawili. Kila ngereza naipasuka leo. Kila nyororo naikatike leo. Kila nira naivunjike leo. Maana Bible ndio inasema yeye ukaa mahali watu wanamsifu. Hawezi kosekana hapa usiku wa leo.
kama tumekuja hapa na nia ya kumsifu, be sure of one thing, Jehovah is in this house. Yeye ukaa, yeye utulia, sio kupitia mahali watu wanamsifu, mahali watu wanamuinua, mahali watu wanasema ukuu wa jina lake. Hata kama ni njela, hata kama ni korokoroni, na akishuka mahali, akitembelea mahali, wale wamekuwa wakikuinukia, kuna vile wataondoka bila kuambiwa waondoke. Na ninasema waondoke usiku wa leo, sema waondoke. Watakuambia unaendanga fasting, watakuambia uliokoka zamani. Nyamaza na umsifu Bwana, waignore na utukuze Jehova. Bwana atawashughulikia usiku wa leo. Kama kuna mchawi anakuroga, kuna vile kwake kutaharibika, maana unapomsifu Jehova lazima atembee kwako. Na Bwana akiinuliwa, maadui wanatawanyika. Mungu hawezi inuliwa na shetani anainuliwa, lazima mmoja ashuke chini. Bwana ameinuliwa usiku wa leo. Nasema Bwana ameinuliwa usiku wa leo. Wale wamenomwa na muinua, hebu sema imeni tunapoendelea. Na maadui wako wataona njia. In fact wataenda bila kuambiwa waende. Sema na iwe hivyo. Sema na iwe hivyo. Kobo alipokuwa anabariki watoto wake, akaita wote, akawanenea baraka na malaana. Lakini alipofika kwa mtu anaitwa Yuda, huyo hakunenewa laana, huyo hakupewa baraka ya masharti. Aliambiwa, Yuda, wewe ndiye ndugu zako watakaye tukuza, maana ukitukuza Bwana, Bwana atafanya watu wakutukuze. Kile unachopanda ndicho unavuna. Ukitolea Yehova sifa, Bwana atafanya watu wakuinue. Na kama hauna pesa ndio watu wakusifu, ataleta pesa mpaka waingie kwa laini. Na kama hujaolewa ndio maana wanakudharau, atakamata mwanaume akuletee ili watu waseme na ameokoka mpaka akaolewa. Na kama hujasoma, atakuketisha mahali wasomi wanakaa ili watu waseme na Mungu wake anafanya kazi. Ukisifu Bwana utakulia hiyo sifa. Unachopanda ndicho utavuna. Panda sifa usiku wa leo. Na usisifu mwanadamu, sifu Jehova aliye hai. Sifu aliye kuumba, inua aliye kuuluku, akujuae kwa majina yako. Sema inuliwe. Sema inuliwe. Kuna mtu alikuwa akufe kesho, lakini vile atasifu Bwana hapa, sioni akikufa. Nasema sioni akikufa. Nasema sioni ukikufa. Nao msifu Bwana wanaongezewa, kalenda yao inaongezewa. Maana watu wa kumsifu Bwana wamekuwa rea. Nyimbo zinaimbwa za kusifu wanawake. Nyimbo zinaimbwa za kusifu wanasiasa. Nyimbo zinaimbwa za kusifu wachungaji. Ni nyimbo chache zinamuinua Jehova. Na Bwana anatafuta wanao msifu, awaongezee miaka wakae kae. Maana walalao kaburini hawawezi wakamtukuza. Kama uko na virusi, muambie Bwana, usialao virusi vinimalize ili nikae nikutukuze. I assure you, you are gonna live. Sema nitaishi. I refuse to die. I shall live, that I may declare the goodness of the Lord. Pigia Yesu makofi yaliyo mazuri. Ukimsifu Bwana unapokea anointing ya kufixi maandui zako. Miaka yote utakamata shingo yao na wataenda mahali unataka waende. Ninajua Apostle James niko na maadui wengi, lakini hata wakiwa 100 nitakamata shingo zao. As long as ninamuinua Mungu aliye hai, Bwana ataaibisha wakubwa na atanipatia favor. Maana ninaliheshimu jina lake na ninamtukuza yeye aliye hai. Na maandui zangu nitakamata shingo zao. Pokea anointing ya kushika wao shingo. Pokea anointing ya kumanipulate maadui. Utashika shingo zao. Wataenda mahali unataka. Ukitaka wakae watakaa. Watakuchimbia shimo lakini wao ndio wataingia. Watakuinukia lakini watatawanyika. Watakukujia kwa njia moja, wataangamia kwa njia saba. Achimbae shimo na aingie mwenyewe.
avunjae uwa na umwa na nyoka. Unapo msifu Bwana usiku wa leo, maadui wako wataumwa na nyoka. Sema waumwe, sema waumwe, sema waumwe. Kama unaamini sema ndio. Wapi kelele za shangwe jamani, cheza kwa ajili ya Yesu. Oh Yesu. Cheza sali yako kwa ajili ya utukufu wa Yesu. Ili ni wajinsi nilivyo. Ili unipe utukufu na heshima. Maabudu na zosimba. Ninaleta kwako baba, uimidiwe milele. Sema mataifa yote, mwambie Yesu. Mataifa yote yanakuja kumwabudu. Inua mikono juu sawa mataifa yote. Peperusha juu kwa Yesu. Haleluya. Baba wangu. Makabila yote. Doni. Doni tumwabudu. Haleluya. Baba wangu. Oh Yesu. Nani kama wewe baba? Hakuna. Tu unastahili kusifiwa.